Nimesikia Ruto huko Kibwezi anadanganya Wakamba ati atawawekea maji safi ya mfereji. Ruto awekee Wakamba maji safi. Si kwanza mumuulize watu wa kwao Kimwarere na Aror kama wanakujwa maji. Usiandaliwe mtu anakuja hapa kuwadanganya atawawekea maji na maji ya watu wa kwao walikunywa yote. Huyo mtu alikula two whole dams peke yake, akakula dam mbili ziko kwa tumbo yake, alafu anakuja hapo kuambia ati yeye ndiye suluhisho la mashida yenu ya maji. You should call out that liar, umwambie arudishe kiherehere huko kwao Suhoi. Nimeona hapo Dhwake dams serikali inatengeneza. Na hiyo Dhwake dam inapatia kaunti ya Makueni, Machakos na Kitui na Kajiado maji. Na nilisikia siku Murathe alikuwa kwa TV akasema hata hiyo Dhwake dam ilibakisha kidogo sana, Ruto alikuwa aitafune. Huyo conman mnavaa mtoe mbio sana hapo Wakamba. Toeni huyo conman hapo mbio. Hizo tu uongo ndio ameishi kudanganya watu nayo Kenya mzima, na hapa Central tumemfurusha. Sidhani hapo ndio mtampea ati mahali ambayo watatua. Don't give him a soft landing. Hapa tumemtoa mbio vile shetani alitolewa huko juu. Tulamuligidhiria the take mira. Akileta ushenzi hapo msikubali. Furusha yeye.